Platy from show, Platy from show. Okay, so tulikuwa tumetoka kwenye mkutano wa wanawake usiku, lakini unajua kama mimi kazi yangu ni ya usiku, so nilikuwa narudi nyumbani. Nimefika njiani, gari la sehemu ambapo nakoga ni inaniacha ndio pale pale. Niko naelekea nyumbani nikakutana na mtu ambaye yani sijawahi kumuona tangu hata niishi hii sehemu, kwa sababu nimeishi hapa miaka miwili. Huyo mtu tumekutania njiani akaanza kunikimbiza. Mimi nikakimbia, huku kwetu panakuwa na kitu kama mteremko fulani hivi nifike kwangu. Nipo nateremka nikaona naye anakuja mbio. Mawe yakanitelezesha nikaanguka, nilipoanguka ndo akakuja akanipiga kitu kwenye kichwa. Sasa nikapoteza fahamu dakika kidogo, nilipoamka ndo nikaona anataka kuchukua begi langu analipeleka. Ndio nikamwangalia vizuri nikaona kama nimemfahamu, nikamwambia tafadhali na kuomba tu begi yangu iache kwa sababu unaweza kupata matatizo. Akaiacha, akaniuliza, "Oh, nilikuwa natafuta wezi. Nilikuwa nafikiri kwamba wewe ni mwizi." Nikamwambia mimi ni mwizi na mimi naishi hapa. Ndio nikasimama. Sasa wakati nasimama naenda nyumbani ndio naona damu zinatoka. Vivi kuniangalia kwa sababu alikuwa nyumbani, nimepiga kelele sana naona hakunisikia. Na wakati nipo njiani kabla sijaanza kukimbia nilikuwa nataka nimpigie simu, lakini nilipomuona huyo mtu simu nikaizima. Nimefika ndo vivi kuangalia kaona kama nimeumia sana. Kunipeleka hospitali kwenye dispensary tu hapo karibu. Jamaa huyo daktari aliponiangalia naona akasema eti sikuumia. Nirudi eti leo Merikredi ili anitoe bandage anibadilishie. Nikamkuta mganga mwingine leo kuenda akaniambia kama mimi nimeumia sana, kama hii sehemu ambapo nimeumia kwenye kichwa pembeni juu ya jicho. Hapana, pembeni ya jicho ni sehemu ambapo nimeanguka, hapa jaumia sana. Juu ya jicho sasa palikuwa kuna shimo kubwa sana ambapo hata na fuvu la kichwa naliona. Ndio akaniambia sasa mimi hata kukushona siwezi, jaribu angalie sehemu nyingine utaenda. Ndio nikaenda hospitali nyingine, ndio hivyo amenishona, lakini popiko prev kwamba sijaanguka, nilipigwa panga na kichwa. Platform show, Platform show.